are more broadly and fairly shared among the population. We must not run away from that expectation of responsibility. Instead, we must use all tools at our disposal to ensure these wishes of the people are not only heard, but are also reflected in policy formulation by the government. Other than helping to serve Kenya and to secure Kenya, we have other feathers in our cap to be proud of. Last week, the Auditor General revealed that ODM is the only political party in Kenya operating within the law. Everyone else is masquerading, claiming legitimacy while falling short of the legal requirements. This revelation further affirms the integrity and commitment of our party, the rule of law, and the tenets of democracy. It is a record we must protect at all costs. Today, we are also welcoming a new leadership to the helm of our party. Men and women who have consistently demonstrated their commitment to ODM's ideals, their loyalty to our cause, and their leadership in our nation. The leaders they are succeeding have been called to help steer Kenya through turbulent times and towards a future of shared prosperity, hope, and good governance. We are proud of them and wish them success. We are proud of ODM being a breeding ground for leaders who are in touch with the feelings and dreams of our citizens, and who can be called upon to reassure our people that their cries have been heard. These developments, however, demand that we reassure the country as a whole that ODM has not and will not lose focus on what matters most to the people at this moment in time. As a party, ODM remains steadfast in pursuit of good governance, accountability, and the rule of law. We remain singularly focused on using all avenues available to us to push for the job creation as a means of helping young people thrive. We remain singularly focused on the need for social security protection, those programs, to cushion people who have been ravaged by high cost of living, and will use all avenues available to us to push for assistance to all Kenyan households living in absolute poverty. We remain committed to combating the corruption in public life. We recognize that these goals are only realizable by confronting the challenges, not running away or being cynical. This retreat is therefore an opportunity for deep reflection, ideological renewal, and to strategically chart a way forward for our party and our nation. We must restate and internalize our social democratic identity. And it is time to review, strengthen, and retool our formations in our countrywide branches, in the Women's League, the Youth League, and the Disability League. As you are aware, all of you are aware, we will hold our grassroots elections next month. These elections are crucial to reactivating our party in every village and neighborhood. Let this exercise be one that strengthens our unity rather than sowing seeds of division and hatred. Let us plan them
in a way that they help build a unified party with a strong platform for the one thing they are best known for, which is changing Kenya for the better. In conclusion, of course, the other leaders have talked about were introduced earlier, but I just want them to stand. We have got now a new chair, Madam Gladys Wanga. You have 3 deputy party leaders. Honorable Osotsi, Honorable Abu Somad, Sheikh Nasir, and Honorable Simba Arat. Then we have the acting party leader. Professor Peter Anyang'. There are also other members of the National Executive Committee who may just stand where they are. You may just stand where you are. ODM. ODM. You may be seated. Now, at this moment, therefore, I wish to urge you not to dwell so much in what we have achieved in the past, important as that is, but what we can achieve for ourselves and Kenya in the future. From where I stand, it is brilliantly clear that the scale of challenges now and into the future dwarf what we need in the past as a party and as a country. Let us wear new lenses, envisage new political terrains, and prepare accordingly. Everything we face now and the days ahead will require leadership. As a party, we must refuse to retreat to the sidelines, to sit at some comfort zone, and to hope that things will work by us doing nothing. We must rediscover our confidence and self-belief. We must be able to spot where tough decisions are required and take those tough decisions instead of shrinking from them. In other words, this party and its leaders must lead, not lament, nor wish for things, but lead. That is the ODM I have known over the years. It is the ODM I expect to see the years ahead. As we prepare to mark our 20th anniversary in the coming months, this retreat is the perfect time to reflect on our future as a party and the future of our nation. ODM has always demonstrated its ability to tackle multiple challenges simultaneously. As we continue to strengthen our party, we must not shy away from our responsibility to lead this nation. Let us engage in robust discussions anchored in the values that have guided us over the past 2 decades and plan together for the future. Whatever you do, ladies and gentlemen, be assured that I'm always with you wherever I am. Whatever I do, I will be with you in mind and spirit. I wish you all the best. ODM. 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 Salve San. Thank you. Let's clap for our party leader and take a seat. Give him a standing ovation, please.
Poleni sana. Nimesema mengi kwa kimombo, lakini siwezi kusahau kusema machache kwa lugha ya kitaifa, Kiswahili. Kwanza, nimetaka kutoa shukrani sana kwa wanachama wa ODM ambao wamezidi kusimama imara, ingawa tumekuwa na shida mingi katika taifa letu. Mwaka jana tulikuwa na masaibu mengi, tukafanya maandamano na kadhalika. Watu wengi wafuasi wetu walipata majeraha, wengine hata wakauawa. Mwaka huu vile vile ikafanyika. Vijana wetu walikuwa wamejitokeza na wakadai haki yao. Yale ambayo wao walikuwa wanataja ni yale ambayo sisi wenyewe tulikuwa tunataja mwaka jana. Watu wengine waliuawa. Kuna maaskari ambao wametumia risasi na wakapiga vijana wetu hadharani. Wengi wakauawa na wengi wakapata majeraha. Tunalaani vikali vitendo vya kinyama ambazo zilifanyika katika mkono ya wale ambaye wamepewa jukumu ya kulinda maisha na mali ya wananchi wetu. Tumesema tunataka nchi yetu iendelee mbele, lakini mpaka sisi tukashifu na tulaani vikali vitendo vya kinyama kufanyika katika taifa letu. Chama chetu cha ODM ni chama ya ukombozi, ni chama ambaye inalinda mahitaji na haki ya Wakenya wote. Tunataka kuendelea mbele. Yale ambayo yalifanyika sasa ni yaliyopita, lakini mpaka tuchukue mfano yale ambayo yamefanyika, tukiendelea mbele. Tunasema mishoni tunataka suluhu ya kudumu ya kuunganisha Wakenya wote waje kama kitu kimoja. Sasa mwaka huu chama chetu iko na umri ya miaka 20. Sasa miaka 20 inaonyesha kwamba chama tayari imeshabalehe. Kama ni msichana nasema amevunja ungo. Sasa ako tayari kupata bwana. Kwa hivyo sasa sisi kama chama tunataka sasa tuimarishe mambo yetu. Bahati mzuri hata yule mkaguzi wa vyama umesema ya kwamba ODM peke yake ndiyo chama ambaye inaendeshwa kwa maadili na sheria inavyotakikana. Nataka ODM izidi kuongoza katika eneo hili. Na vile vile tunataka wanachama wetu zidi kuunga mkono chama chetu. Unajua kuna changamoto mingi huko mbele, lakini kama watu wetu wakishikana pamoja, na hakika ya kwamba tutaweza. Sasa vile unavyojua, tulitangaza kuanzia mwezi ujao tutaanza uchaguzi mashinani. Hiyo uchaguzi tunataka ifanyike kwa njia ya kidemokrasia. Hatutaki fujo. Nataka ODM itangulie na ionyeshe vyama vingine ya kwamba uchaguzi unaweza kufanyika kwa njia ya kirafiki. Kama watu wawili wamejitokeza kugombania kiti, mmoja atashinda na mmoja atashindwa, wakimaliza wanasalamiana. Manake chama ndio muhimu zaidi kuliko wewe au mwingine. Kwa hivyo tunasema wafuasi wetu wote kote ambao wako kwa tayari kuungana kwa hiyo uchaguzi ambao inakuja, na ifanyike kwa njia ya kirafiki, njia ya kingwana, yote sawa. Kwa hivyo leo tumezindua uongozi mpya, wale ambao wamechaguliwa au kuteuliwa kulinda chama chetu katika hii kiwango pale tumefika. Hapo tumeona tuko na mwenyekiti mpya, Mama Gladys Wanga. Tuna naibu wa mwenyekiti watatu. Tumeona Simba, tumeona hapo Abdulsamad, tumeona Bwana Osotsi. Na vile ambaye atanishikilia niko mimi mwenyewe, sasa naenda kwa vita huko kupambana kwa kiti
halmashauri ya Afrika, bara ya Afrika, sio mwingine kwa yule katibu mkuu mwanzilishi Profesa Peter Anyang' Nyong'o. Mimi na hakika ya kwamba chama iko mikononi ya dereva ambaye anaweza. Hawa madereva wote najua wanaweza. Na hakika sina wasiwasi wala taswishi wowote kwa ODM itazidi kuimarika na kuendelea mbele. Mimi natakia wanachama wetu wote heri na baraka tukiendelea mbele. Tutakuwa pamoja. Mimi na hakika ya kwamba mwishoni sisi tutafaulu. ODM. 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 Asante sana. Kiongozi wetu anaketi, naomba tuketi chini tafadhali. Tuwape wapiga picha dakika moja wachukue cutaways, kisha wataondoka wote wanahabari. Tutawaalika tena kesho kwa kipindi kingine kwa taarifa ambayo itatolewa na katibu mkuu baada ya mkutano huu. Kwa hivyo dakika moja mtulie mlipo, cutaways, kisha tuondoke. Kisha ningependa kukosoa kidogo, party leader aliteleza, alisema wale ni naibu wa wenyekiti, lakini naibu wa manaibu watatu wa kinara wa chama. Manaibu wa kiongozi. Na tunashukuru watu wote ili mkutano uweze kuendelea. Asante. Taibadilisha tusia. Hii ni hapa.